Finally nimefika ghorofa ya 15. Nahisi kama mume umerudi sasa. Napumzika kidogo. Sio mchezo. Bado ghorofa 7 nifike studio. Floor. Finally nimefika ghorofa ya 15. Imagine nataka niwakuonyeshe sehemu ambayo nimetokea, ambayo chini yangu kuna ghorofa 14 kupanda huko juu studio. Nianza kufanya kazi. Unaandika yani mimi nimefika hapo naona ghorofa iko namba 1 na nini iko namba 1 kule. Asante. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kule chini ndio nilikotokea. We are in the studio right now. As you see, hapa ndio tutakuwa tunaendelea na session yetu. Hii ni ZAP Photography Studio na mteja wetu anakaribia kufika, kwa hiyo yeah. Moja kwa moja tulianza kufanya light setup, maana mteja wetu alikuwa anakaribia kufika. Kwa hiyo Zahiri akawa ananisaidia moja kwa moja kwa ajili ya kuset light vile ambavyo mimi nilikuwa nataka, kulingana na idea ambayo tayari mteja wangu pia naye alikuwa anataka. Kama unavyoona upande wangu wa kushoto tuliseti mwamvuli ambao ulikuwa ndio main light, alafu upande wa nyuma ambao tunaita backlight tuliset Godox 300 nafikiri kitu kama hicho, ambayo yenyewe ilikuwa inact kama slave, na upande wa kushoto tulikuwa tunatumia D800 Pro. Kamera ninayotumia ni Nikon D800 na 85mm f1.8. Pia niliweka kamera yangu kwenye tripod kwa ajili ya kupata a right balance, a right horizon, na nashauri sana ukiwa unapiga picha za studio uwe unatumia tripod. Na kwa pembeni kidogo kuna TV ambayo tulikuwa tunashoot moja kwa moja live, kwa maana tumeunganisha HDMI cable kutoka kwenye kamera na inaenda kwenye TV moja kwa moja. Kama unavyoona tukawa tunaendelea kufanya test shoot kabla mteja wetu hajafika, na pale unapoona nimesimama ndipo ambapo mteja akija atasimama. Zaidi ya hapo nitakuwa nabadilika kwa vile ambavyo nitapata yale matokeo ambayo ninayoyahitaji. Kwa hiyo kama unavyoona Zahiri alikuwa ananisaidia na tunaangalia kwenye TV. Baadaye hapo utaona mteja akishafika namna gani ambavyo picha inahamia kwenye TV nikiwa napiga photoshoot hii. Kwa hiyo baada ya kumaliza kila kitu unachokiona, baada ya kumaliza setup yetu na nikaridhika na matokeo ambayo nayapata, basi tukawa tunamsubiri mteja wetu afike studio kwa ajili ya kuanza session yetu. So you can see itakuwa umeweka 160 shot pili na kwenye 160 au 125. So hiyo ndio ndio tu hizi utapata same shot same time. Kwa hiyo ndio tunataka tuanze photoshoot yetu. Ndugu mtazamaji, endelea kukaa nami. Hata na test shoot sawa kwa leo. Kwa hiyo mteja wetu alifanikiwa kufika mapema na tukaanza photoshoot yetu. Kama unavyoona light setup sikubadilisha, na kukumbusha kwamba upande wangu kushoto ilikuwa D800 Pro pamoja na mwamvuli, na ambao nilikuwa ndo main light, na backlight tulitumia softbox kama unavyoona kule upande wa nyuma kabisa. Ile ni inasaidia ku separate kati ya background na subject yetu. Na hapa nilikuwa nafanya test shoot kabla ya kuanza rasmi photoshoot yetu. Kwa hiyo niliongea na mteja wangu kwamba hapa tunaanza kufanya test shoot kabla ya kuanza photoshoot rasmi. Kilichokuwa kinaendelea ni mimi hapa kumwelekeza mteja namna ambavyo anaweza kukaa na mapozi ambayo anaweza kukaa
kulingana na vile ambavyo wote tutakubaliana. Na uzuri wake nilikuwa na shoot live moja kwa moja kwenye TV, na mteja alikuwa anaona kabisa namna gani ambavyo anaweza akarekebisha makosa yake katika mapozi anayofanya. Na hii inasaidia sana ukiwa una shoot mazingira kama haya ya studio, inamfanya mteja ajue wapi ambapo anatakiwa arekebishe makosa yake na photoshoot inapokuwa inaendelea. Kwa hiyo endelea kuwa nami. Pia ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye channel hii. Channel hii ni kwa ajili ya kujifunza photography kwa lugha ya Kiswahili. Mwisho mwa video hii kabisa nitaweka matokeo na picha ambazo tumezipata katika photoshoot hii. Napenda nikukumbushe ndugu mtazamaji, kati ya kitu ambacho ni muhimu kabisa zaidi mfanye mteja wako ajisikie kuwa huru, nipo ambapo itakuruhusu wewe kupata picha nzuri. Yani unaongea naye, unamchekesha, unajaribu kuongea vitu ambavyo vina make sense kwako na kwake. Usijaribu kuongea vitu ambavyo havitatengeneza uhusiano mzuri pale ambapo photoshoot itakuwa inaendelea. Kwa hiyo jaribu kuwa kidogo unazungumza naye, kidogo unamchekesha, na hiyo itakuruhusu kupata picha nzuri. Na kama unavyoona hapo, mimi nilikuwa naendelea kumwelekeza na naendelea kuzungumza naye mambo mbalimbali, nikiwa naendelea pia kumpiga picha. Ukitaka background nibadilishe na badilisha. Edit hiyo Hizi inatoka sekunde tu. Inakuwa very soft, very beautiful. Niko niko dark, tutazunguzia mwanga. Hapa tuna preview, afu hizi ni raw. Unajua maana raw? Yaani raw ndo zinakuwa hivyo. Kwa naweza kuongeza kila kitu. Tuko na kama kawaida tuna explore studio hapa. Unaziona ni picha za leo.